Jesu ulivyosikia mwenyewe Godi amesema kwamba amechoka manake alipotoshwa na kinyangarika fulani na hataki tena kuendelea na maisha ya ulevi, maisha ya kutojielewa. Anatamani sana kumwomba msamaha yule aliyekuwa rafiki yake wa karibu na mama mtoto wake Adele ili mambo yawe sawa. Kama atakubali basi watarudiana. Sasa tunafunga safari, tunaelekea Kayole, tutampata Adele, tutazungumza pamoja naye. Ombi letu ni kwamba uhusiano huu utarejeshwa na kwamba mambo yatakuwa bora zaidi. Lakini kabla hatujaondoka na kwa ni vema kabisa tumpigie Adele simu tujue kwamba kama yuko tayari kutupokea ama mambo yatakuwa namna gani. Sijui nasikiaje baba. Ikiwa Adele atakukubali utasikia vipi? Tafurahia sana moyo wangu kwa maana hiyo ndio kitu ambacho nimekuwa natamani kwa muda mrefu. Tafurahika ili niweze kuungana na jamii yangu pamoja na mtoto wangu. Alright. Tafurahia sana. Imekuwa muda hujaona, sio? Ni muda. Na ikiwa Adele atakukataa utafanyaje? Bora nisamehe yale makosa nilimtendea na anipe uwezo wa kuweza kutembelea mtoto na neno. Bali uhusiano uwe uko sawa. Okay. Niwe sina deni yake upande wa makosa naye pia asiwe amekasirika pia upande wangu. Alright. Yeah. Haya, acha tumpigie Adele tuone kama yuko atakubali tuende ama mambo yatakuwa namna gani hapa kwenye nisamehe. Adele, habari yako? Nzuri sana. Mimi naitwa Anthony, kutoka kipindi cha Nisamehe. Na nina kaka mmoja hapa anaitwa Godi. Unamfahamu Godi? Unamjua? Yes, Godfrey. Godfrey namjua. Aha, niko na Godi. Na tungependa kukutembelea. Sijui unasemaje kuhusu jambo hilo. Na Godi. Kufanya nini kwa maisha yangu saa hiyo? Time yote anakuwa wapi saa hiyo? Anataka kutembea. Anataka kunitembelea afanye nini? Adele, tungependa kuja kukuona, tuwe na mazungumzo machache tu kuhusu mambo fulani, haswa mambo yaliyoharibika. Tuone kama kunaweza kuwa na yaani tuone kama kunaweza kuwa na hali ya kusuluhisha. Nimeharibu kila kitu. Sasa saa hii mambo gani haya anataka kurekebisha? Lakini Adele, unajua kwamba kila mwanadamu hukosea na wakati mwingine pia kila mwanadamu hutubu na si vibaya kumsikia tu, nafikiri hiyo inatosha kwa sasa. Sasa ni wewe utaamua kama unataka kumsamehe. Sikiza kwake, huyo ni kunipiga tu, atakuja hapa kunipiga, mimi sitaki mambo yake. Hawezi kukupiga, tuko na yeye. You are guaranteed of your safety. Just give us an opportunity, tuje tukuone tu, nafikiri hiyo inatosha kwa sasa. Then after that wewe mwenyewe ndio utaamua kama ungependa kumsamehe ama mambo yatakwenda namna gani. Tafadhali. Ngumu lakini kujeni tu. Alright, tafadhali. Tunashukuru sana. Thank you for allowing us. Wacha tuje tukuone. Whatever happens beyond that, sasa ni uamuzi wako wewe. Sawa sawa? Haya, sawa sawa. Alright, thank you Adele. Tunafunga safari, tunakuja na short wall eh? Haya, sawa. Alright. Ah, umesikia? Godi mwanakaya tough. Ni mkali sana, lakini lakini sasa unajua nini ulifanya baba? Nitamwomba msamaha, yangu ni msamaha tu. Msamaha ndio unahitaji tu. Msamaha. Alright. Huwezi jua kimfikia zungumze naye. Na imani labda tutarudiana, naamini tutarudiana. Una imani. Haya, inaonekana kutakuwa na kivumbi hapo, maanake amesikia neno Godfrey, jina Godfrey tu akasema mimi sitaki kuona huyo mwanamume. Wacha tuone mambo yatakuwa namna gani. Tunafunganya safari sasa hivi, tunaelekea Kayole. Godfrey anaenda kuomba msamaha. Kwa maoni yangu kama mshauri, niseme si kawaida mwanamke kumkubali tu mtu mara ya kwanza hivi. Kwa hivyo itakuwa ngumu kidogo kwa maoni yangu, lakini pia sitaki kukata kauli kwa sababu watu ni tofauti. Na niseme pia hata kama jambo linakaa ligumu, ni vizuri kujaribu kwa sababu ile hatua ya kwanza ile inapunguza yale makali ya hasira. Kwa hivyo unapoenda mara ya pili na mara ya tatu, ile makali yanaenda yakipunguka. Kwa hivyo ni vizuri kujaribu. Ningekushauri Godfrey uende uanze, lakini pia uende ukiwa
tayari labda utakubalika, labda utakataliwa, na sio mwisho. Kuna kujaribu tena, na tena ningewahimiza wote mjaribu. Kujaribu ni vizuri. Kwa hivyo tumefika hapa Kayole, tumeshafunga safari, tumekuwa kwenye traffic kubwa sana, lots of traffic, lakini tumefika hapa Kayole Masimba. Tunataka kuingia ndani tuone kama Adele atakubali kuzungumza na sisi, kama atakubali kumsamehe Godi, ama mambo yatakuwaje. Kwa hivyo andamana pamoja nasi, hii ni Nisamehe. Karibu sana Adele, and thank you for allowing us kuja kukuona, kutuamini kwamba tunaweza kuja kuzungumza. Asante sana. Alright. Nilipokuwa na kupigia simu nikakuzungumzia kuhusu Godfrey, ulikasirika sana. Kwa nini ulikasirika hivyo? Huyo mtu alifanya nikapitia mambo magumu sana. Yaani hata sijui nianzie wapi, yani hata sijui niseme nini. Aha. So nikawa naenda kwake sleepover once. Hivyo hivyo tu nikashika mimba baada ya tuseme miezi 6 hivi, 6-7 hivi. Nikashika mimba yake. Sasa vile nilimwambia niko na ball, jamaa akaruka, akakataa kabisa. Sasa ndio tukachunguza na Derek, tukapata jamaa kumbe aliangukia mama kishuga mami. That's why alikuwa hana interest. AKA ndiye alikuwa sasa kama babake mtoto sasa. Alikuwa anaenda hustles, akihustle chenye amepata anakuja tunapika, tunakula. Saa zingine tunakaribia hata kukosa. Anajaribu kumwambia atutumie hata pesa ya food, hawezi. Kwa hivyo imekuwa struggle. Godfrey ashawahi kuja tena ama kukutumia pesa ama kukupigia simu? Hajawahi hata siku moja. Mm-hmm. Hajawahi hata jaribu kufuatilia, hata ajui sura ya mtoto wake inavyokaa, ajui. So imekuwaje mtoto amekuwa mpaka amefika? Ako how old? 1 year? 7 months? 1 year, 7 months. Aha, imekuwaje amefikia? Yaani imekuwa kujikaza tu. Nimekuwa nikifulia watu manguo huko Kayole. Hata wanawake wa hii Kayole wananijua. Mtu akihitaji nimfulie nguo, naenda namfulia. Saa zingine mtu anakutolea nguo mingi chafu, alafu anakupea shilingi 150. Stove iko hapa, hakuna mafuta, taa, hakuna mafuta ya kupika. Food ni shida, unaona? But mimi mjaribu tu. Na pole sana kwa yale lolopitia. Godfrey amekuja kwetu akasema ana regret kwa nini alikuacha, alikuwa atashai kupeleka home. Wazazi walikuwa wamekupenda, lakini alipotoshwa tu na yule mama anamuita kinyangarika, na anasema kwamba anataka. Yeye ndio amejua yeye ni kinyangarika. Kwa hivyo anasema anataka kuomba msamaha. Ana wish sana angekuwa na wewe. Anatamani sana mrudiane. Lakini anajua hata msiporudiana, yani kukuomba msamaha tu itatosha, kwa sababu amekupitishia mambo magumu, na anatamani pia kuona mtoto wake, maanake anasema bado tu ndio baba wa mtoto wake. Adele ni msichana mrembo, na Adele ni msichana mwenye ndoto kama mwanamke yoyote ule mwingine. Na amekutana na Godfrey, na Godfrey amempenda, amemchumbia, wameishi pamoja, amejipeana mzima mzima. Na Godfrey amemuacha, amepata mwanamke mwingine. Ana maswali mengi sana. Adele ana maswali mengi sana. Ikawaje mpaka Godfrey akamwacha? Ikawaje akaona mwanamke mwingine? Ni nini aswa ile mwanamke ako nayo ambaye huyu Adele hana? Unajua ni wale maswali ambayo tunajiuliza kama wanadada, kwa sababu ukipenda umependa. Kuna wanaume wengine pia wanakutaka, lakini umekataa na umeamua ni Godfrey. Lakini naye Godfrey pia hakuwa na ule msimamo. Amebebwa tu na ule upepo mwenye umekuja. Mwanamke mwingine amekuja, shwa, ameenda. Amewacha Adele akona mimba. Mashida za pesa amemuondokea. Adele anajiuliza, na ukipata mwanamke mwingine utamwacha tena? Nini aswa imekurudisha? Ni shida? Ni mapenzi? Umeelewa ulikosea? Ama aswa umerudi aje? Yale ndio wale maswali ambao Adele labda kwa roho yake anang'ang'ana yao, kwa sababu ulivunja ile imani, ulivunja ile trust tuseme, na trust kishavunjika si rahisi, ni kazi. Na ningekuagiza, ningekuadvise niseme uweze kung'ang'ana kabisa, kufanya you work hard, niseme kwa kimombo work hard, kuweza kuwin ile trust, kwa sababu ulikuwa nayo na ukaiwacha kimadharao. Kwa hivyo kibarua kiko kwako Godfrey. Mambo Adele.
mmoja mkuja kumba msamaha. Pole nilidanganywa na ile kinyangarika. Kwa yote niliyokufanyia, naomba msamaha. Haikuwa kupenda kwangu. Najua ni mengi ni. Najua kitu ulifanya nikapitia wewe. Nimekutendea mengi lakini. Unajua kitu ulifanya nikapitia? Naomba unisamehe. Sijakuja vita, lakini naomba unisamehe. Niko tayari. Chochote kile utaomba nitafanya. Najua ni uchungu, lakini naomba utafute nafasi tu ndogo ya msamaha ndani yako. Usiwe na roho ngumu sana upande wangu. Kumbuka tuna mtoto. Mtoto tamshughulikia. Najua nimekutendea mabaya mengi zaidi, lakini pole sana. Nisamehe. Kuwa na moyo wa huruma, tafadhali naomba. Huruma wewe ulikula ni hurumia. Ulikula ni hurumia. Akili. Time nilikuwa nakwambia na umo. Ulikula ni hurumia wewe. Nisamehe, nisamehe. Naomba msamaha. Nihurumie. Nisamehe. Chochote kile utaitisha, itagharamia. Niko tayari hata nitoe mali. Leta tu, unajua kuna mtoto hapa. Lakini ukisikia kuleta, leta. Ukisikia uwezi leta vile ulikuwa tu uleti, acha tu. Kama ni msamaha basi mimi nilishakusamehe kitambo sana. Lakini ningeomba hata sikufuatilia. Ningeomba tukae pamoja tu ni pamoja. Siwezi. Bona ni yani siwezi. Samehe tu. Siwezi. Msamaha nilishakusamehe, lakini mimi kuishi na wewe. Wewe sasa. Sasa mtoto naye itakuwaje? Ukipenda si mtoto sahii ndio umejua uko na mtoto sasa. Sahii ndio umejua uko na mtoto. Hiyo time yote huko unajua uko na mtoto. Huyo kinyangarika alinidanganya tafadhali. Sahii ni kinyangarika. Hiyo time ulikuwa tu busy ni simu tu. Naomba msamaha. Mimi nimekusamehe lakini kuishi na wewe hapa. Turudiane. Nitagharamia kila kitu. Wewe gharamia tu lakini mimi wewe hata sitaki unigharamie mimi. Shughulikia mtoto. Kumbuka muda yenye tumekaa na wewe. Yale mambo mazuri yote tulitenda tukiwa pamoja. Weka tu roho ya msamaha na kuomba. Najua wewe ni mkarimu na ni mwepesi wa kusamehe. Tafadhali. Shughulika tu. Mimi siwezi ishi na wewe sasa. Shughulikia mtoto kwanza nione ifuate yako iko wapi. Mimi nitasaidia mtoto tukiwa pamoja. Kama uwezi msaidia for now nikiwa peke yangu hapa basi. Na pia kama unaona utaki unaweza acha sijakuja kumbeleza. Sawa, toka uende. Sijakuja kumbeleza. Toka uende. Ukiona sikufai kama unaona sikufai. Toka si uende. Toka. Enda. Siko umekuja kuomba msamaha. Si uende. Si you just go. Tufanye hivi jamaa. Pole. Ulikuwa umekuja kuomba msamaha. Mbona tena unaruka unaanza kukasirika? Aisha ulikuwa unaomba msamaha ukweli? Naomba msamaha ukweli. Lakini sasa mtoto. Sasa mbona unasema tena kama kutaki aende? Siende tu kwani mimi nambembeleza. Hiyo time yote nimekaa nimekuwa nikijilea. Msamaha. Enda. Kama uwezi saidia mtoto sasa hii nijipe time nijue kama nitakurudia ama sitakurudia basi toka uende. Nikupe time muda kiasi gani basi? Mimi mwenyewe nita decide. Nikifeel nimeridhika kukujua. Simu haushiki, napiga simu ushiki. Mbona nishike sasa wakati wewe hata kubadilisha namba? Nipe namba ile nitakuwa nikituma. Nitakupa namba basi. Waenda. Godfrey. Ulikuwa umekuja kumuomba msamaha. Amekwambia anahitaji time. What do you say about that? Nampa muda lakini hawa akizungumza na mimi. Asinizimie simu. Tuongee ndio nijulie hali pia mtoto maana mtoto hana simu. Ni yeye tu kwanza ndio tutaona. Toka enda. Enda tu. Mimi simtaki. Kama msamaha sawa. Kama ataangalia mtoto sawa. Lakini sasa unajua kusamehe, unaposamehe unaitoa. Yaani unakubali kumkaribisha mtu tena. Sawa, nitamkaribisha nikishapoa lakini sio sasa. Unafikiri kuna chance ya wewe kuishi pamoja na Yesu nyingine ama siku moja? Sijui. You're not sure. Sijui. All right. Ta depend na yeye mwenyewe vile atakuwa. Aha. Alright, tumemsikia Adele amesema kwamba hawezi kumkaribisha tena Godfrey katika maisha yake. Hajui nia yake, hajui anapanga kufanya nini, lakini atamruhusu aje aone mtoto wake. Anataka kuona kama anaweza kumprovidea, kama ataweza kumtosheleza mtoto wake, basi itakuwa ni sign nzuri kwamba amebadilika. Kwa hivyo ombi letu ni kwamba kutakuwa na utofauti, kwamba huu utakuwa mwanzo mpya kwake Adele na pia kwake Godfrey, manake kuna mazungumzo ambayo tayari yashaanza. Kwa hivyo ndio mwisho wa kipindi chetu cha Nisamehe leo.
Ikiwa ungependa kuwasiliana pamoja nasi, labda kuna mtu ambaye ungependa kumuomba msamaha na unashangaa itakuwa vipi, tuko wazi, tunakukubali na tutaandamana pamoja nawe hadi kokote unakotaka kwenda ili tukapate kuomba msamaha kwa pamoja. Wasiliana pamoja nasi kwenye mitandao, kwenye Facebook page yetu ni Nisamehe TV Show, kwenye Instagram Nisamehe TV Show, na pia kwenye Twitter at Nisamehe TV Show. Naomba nisamehe, nimekosa, haikuwa kusudio. Fanya sasa usiniache gizani, majeraha yamezidi moyoni.